Announcing serious burn injuries after an LPG tanker exploded in Tarsia area of Embakasi. The incident occurred on Monday when the gas tanker exploded, igniting a nearby passenger vehicle. The driver of the passenger vehicle was injured while attempting to escape. Local police and Nairobi County firefighters promptly responded to the scene and managed to contain the situation. Mimi nilikuwa nataka nibebe pale. Sasa umejua nakuja nikiingia hivi. Sasa vile nilikuwa naingia hivi, hiyo lori ilikuwa inanifuata nyuma. Nikasikia imegonga kitu kubwa huko nyuma. Kuangalia kwa kioo nikaona gasi inatoka. Ndio nikaanza kuepesa gari sasa. Sasa kufika mbele moto ikaanza kutoka. Mimi nikatoka mbio sasa. Lakini makanga wangu nimempigia simu yake imeingia, ameniambia ako kuare, lakini mpaka sasa hajafika. Sasa jamani, yako sawa? Kulikuwa na Nissan hapa, hiyo Nissan naye alitoka akaofia, ikawa sasa ameiacha hapo. Dereva wa hii alikuja akauliza atafanya nini, nikamwambia usijaribu kupiga starter na ule wa Nissan atoe kama wamesukuma, lakini asignite. But makosa huyu yeye hapo piga starter yake, lakini ule wa Nissan alipiga starter wakati wamesukuma, wamefika pale mahali sasa hivi.